mambo ya finance bill, hii story za hawa same manze zinatufinya tu sana, umecheki ya. Alafu sasa Eric Omondi manze amejitolea tu yani kama muyud, yani kama bro yetu mkubwa kwenda kwa street kututetea manzejo. Sisi wengine tuko kazi za zile za vibarua. So msezi patikana aweze ku grief kupeana zile mavius zake. Lakini Eriko manze amejitolea ameenda kwa street kusema mambo hii finance bill amekatana na yenyewe alafu wasio wanamweka ndani. Kwani hii Kenya manze mse afai kubonga nini iko ndani ya roho yake? Mimi ile kitu naweza sema Eric Omondi hakuna kitu ya mtu ameharibu, na kama kuna chenye ameharibu pia si kama mavijana tuambue tunaweza ripa hiyo kitu. Umeona? Alafu hiyo kitu ingine ya pili, mimi nitaambia wao hivi wasi wenye wako kwa gavasa hii. Mlizunguka mkisema power is temporary. Pia mimi nitawaambia the same, power is temporary. Nyinyi zidini tu manze kuumiza my youth. Zidini tu kuumiza wa Kenya. Lakini mimi nitawaambia hivi, wengine mko mnateka maoth mpaka kwa church manze. Mnasema vile mtapanga my youth, vile mtapanga wa mama, vile mtapanga wase wa boda boda. Kwanza hapo pa mse wa boda boda na mama mboga hapo nipenye mimi nakuaga sana. Na mimi nitachallenge county zote hii Kenya mzima. Kwanza wale magavana wenye walishinda na hii tiketi ya UDA. Mimi nataka tu mtu ambie ni chief officer wangapi ambao mulitoa kama mama mboga, ni chief officer wangapi wenye mulitoa kama watu wa boda boda, na ni wafanyikazi wangapi mmeajiri kutoka kwa boda boda na hao mama mboga. Kozi wacheni niwaambie kitu moja. Kilio cha watu, zile vitu zenye wanapitia manzejo ni mingi sana. Na msisahau niwaambie kitu moja Siku tu zinasonga, raia wanaongojea. Tutauliza maswali. So mimi nitasema Eric Omondi ni aachiliwe. Kama kuna kitu ya mtu aliharibu kwa maandamano ama hiyo time alienda protest, sisi kama mavijana hapa Embu County tuko radhi tutalipa. Lakini ni wamsikize. Mbona baada ya wamsikize wanamshika? Kila siku kwa serikali wanatusiana, wanarudishiana maneno, sijui ho, sijui ho. Mbona tusikii kuna mwanasiasa yote ameshikwa? Yaani hii Kenya mraia wa kawaida akibonga yeye ni kama mwizi, ni kama amerusha mawe polisi. Lakini wanasiasa wako na haki ya kuambia na vyovyote vile venye wanataka. Mimi nitasema hiyo story inafaaishe. Hiyo story ya mtoto wa maskini kuonekana kama yeye ni mwizi niishe. Ati aliko akikaribia hivi ati bunge ati yule labda amekuja na wagondi niishe. Sisi tuko pamoja na tunasimama sauti moja kutetea Wakenya, kutetea mayouth wetu wa Kenya. Until tuone ni ukweli haiko empty promises. Tunataka kuona mtu wa boda boda kwa hizo maofisi. Tunataka kuona mamboga kwa hizo maofisi. Msianze kukusanya tu pesa tu hivi mkiweka pamoja ati mtakujezea siku ya campaign. Tazikura do, lakini pia nyinyi tawachora home. Sawa? So sisi tuko kwa pamoja kama vijana na hakuna kitu kitatutenganisha jina.